Na mpenzi mtazamaji ama niseme kipenzi. Haya, karibu sasa tuingie kwenye magazeti. Rashid, habari ya asubuhi, nikuulize za wapi? Manake unchelewa chelewa leo, sijui kama ulilala ile nyumba ya kawai. Wewe sije kana mwaga mtama. Nisamee Rashid, lakini tukuulize za wapi? Umekuja na gia nyingine. Igeas Junior Surgery. Mueleze mtazamaji ulikuwa wapi? Yaani ulilala wapi usiku wa jana kwa mkia leo? Maana kulala kitandani kwa watu ulala. Na wahema. Yaani unkuja uko hivi, handkerchief haitoki mkononi Rashid Mwampondo. Mtazamaji mimi niko chonjo, achana na kamche. Unajua kamche siku zote asipomchokoza Mwampondo wa Skira. Sijachelewa na kuja mapema. Tena tumkuja naye sako kwa bako tukipiga story. Mpakwa poda pamoja. Sasa hili la kuchelewa sio nilitoa. Niko tu Mombasa jamani. Yaani mimi nifuatane sako kwa bako na Mwampondo. Gumo si gupili natembea na Mwampondo town. Wewe fanya makini. Mimi nashukuru kamche liko chonjo kama unavyoniona. Nimeamka salama salimini. Unajua siku zote mimi usema kwamba hivi tunavyoamka si kwa ujanja wetu, kwa uwezo wetu, yote hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, Ijumaa ya leo niko ngangari kinoma na kazi iendelee. Kazi iendelee Rashid Mwampondo. Hapa tukiingia kwenye kudurusu magazeti, basi nayo magazeti mawili na nakala mbili. Moja ni ya The Star. Ndio hii hapa mtazamaji, kichwa ama taarifa iliyopewa kipaumbele hapa ikisema battle for Kinoti's job as president overhauls security. Pana police officers and lawyers said to have applied for the position. Sasa hapa kuna picha na majina ya wale wanaosemekana kwamba wametuma maombi ya kazi ya nafasi hiyo ya kumchukua nafasi aliyokuwa ameshikilia George Kinoti. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa iliyopewa kipaumbele hapa kwenye gazeti la The Star. Nayo pia nakala ya The Standard hapo wanasema chaos in parliament as Ruto has his way. Rashid Mwampondo akumbuka kumekuwa na ile vuta ni kuvute bungeni. Ikiwa haijulikani kama ni Kenya Kwanza maana ya Azimio ndio waliona wengi bungeni. Maswala yaliibuliwa huku na kule kulingana na mkataba ama makubaliano yaliyokuepo kwenye mswada fulani uliokuwa umepitishwa, lakini yote tisa msema kweli jana akayaweka bayana. Akasema kwamba mimi naona Kenya Kwanza kulingana na jinsi nilivyoangalia sheria na jinsi waliokuepo kabla mimi maamuzi waliyofanya kuhusiana na swala kama hili, basi akasema Kenya Kwanza ndio iliyo na wabunge wengi ama ndio iliyo na wingi bungeni. Lakini Mwampondo, kabla sija kuruhusu uangali ama nikupatie muda tu utuambie una nakala ipi na ipi, alafu pana taarifa moja hapa ambayo mimi nataka tuizungumzie kidogo nielewe kulikwendaje kwendaje. Seneta wa Tana River Danson Mugatana asema kwamba alipoteza ama tuseme alihadaiwa shilingi ngapi, milioni 76. Mwampondo. Naam mtazamaji, kwenye mikono yangu ama kwenye meza yangu ninao nakala ya Daily Nation na vile vile pia ninalo gazeti la People Daily. Na taarifa ambayo imepewa kipaumbele mtazamaji kwenye gazeti la People Daily ni kwamba win for Wanjiku in war on graft. Ni kwamba Mkenya ule wa kawaida ambao tumemtunga jina la Wanjiku kapata ushindi. Kwa nini kapata ushindi mtazamaji? Ni kwamba ile rufaa ya mbunge wa Sirisia John Weluke ya kupinga kuhukumiwa kifungo cha miaka 67 na 69 yeye na mshirika wake, ni kwamba sasa kesi zile zimeweza kufufuliwa tena. Na ni kwamba kulingana na Justice Esther Maina kesi inafaa kuendelea. Kwa hiyo tunafuatilia kujua mambo yatakuwaje. Na vile vile pia kesi nyingine ambayo ilikuwa inamkabili aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na vile vile pia mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya juu ya swala la ardhi ambayo ilikuwa inakisiwa kuwa ya shilingi, kesi ya shilingi milioni 60 ilikuwa imekufa, lakini sasa imefufuliwa tena na inasema kwamba Amos Kimunya ana kesi ya kujibu. Na vile vile pia kwenye gazeti hili naona kumeandikwa kwa Kiingereza on the spot, yani wale wanaomwilikwa, na nimeona miongoni mwa wanaomwilikwa hapa kutokana na kesi hizi mbalimbali ni pamoja na waziri mteule wa masuala ya jinsia Aisha Juma, na vile vile pia namuona hapa David Koech. Kamche ndo taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti la Daily People. Haya, na vile ambavyo tayari bunge limeshapata viongozi walio wengi na viongozi walio wachache, basi sisi tunafahamu kwamba itakuwa lezo wezi sasa la kufanyiwa vetting kwa hawa walioteuliwa, litakuwa linapangiwa kuanza muda wote. Lakini Mwampondo, nilivyokuwa nakwambia kuna hii taarifa ya Mungatana ambayo najua imewaacha wengi vinywa wazi.
jinsi alivyo poteza ama jinsi alivyo hadaiwa milioni 76 kama anavyoeleza hapa. Alikuwa mahakamani jana akitoa ushahidi wake jinsi ya alivyo poteza pesa hizo na mali yake ambayo ikichanganywa ama ikijumuisha anasema inakuja milioni 76. Lakini cha kushangaza ni pengine maswali huenda kaibuka, maana hapa inasema mwandishi huyu wa gazeti hili la The Star anasema kwamba Tana River Senator Danson Mugatana on Thursday gave an emotional experience of how he lost all his wealth in a get rich quick scam naona by an alleged West African witch doctor. Sasa swali ambalo litakuwa linaibuka hapa ni kwamba kulikuwa na kuchanganywa changanywa kiakili hapa kiasi cha kwamba hakuelewa vizuri kama kulikuwaje kuwaje ama ni yepi. Maana yake anasema kuna huyo jamaa wa kutoka Afrika nchi za Afrika Magharibi anaitwa Abdulaye Tamba Kuro ambaye anasema alimdanganya kwamba atamsaidia kuwekeza pesa hizo ambazo zitarudisha maradufu matunda maradufu. Sasa anasema ilibidi auze nyumba yake, ahamishe familia yake, anasema hata mkewe aliaga kabla kujua kwamba ukweli ni kwamba alikuwa amehadaiwa pesa hizo. Na anasema wakati huo alipohamisha familia yake na mkewe, anasema kwamba walidhani ni kama alikuwa amepeana kwa mwanamke wa nje kulingana na taarifa hii, lakini kumbe haikuwa kweli, alikuwa amewekeza. Lakini ikaje ikatokezea ama mambo yakatumbukia nyonga ama yakakwenda yalivyokwenda, akajigundua kwamba alikuwa amehadaiwa. Mamkono, ni taarifa ambayo pia imeangaziwa sana kwenye gazeti hili la Daily People kurasa wa 5. Na yawezekana kwa sababu katika ulimwengu ambao tumeishi kwa leo hii kuna kini macho kingi sana. Ndio maana mimi siku hizi hata kusalimia mtu ama kutangamana na mtu mpaka uwe na makini sana, kwa sababu huwezi jua labda ana nia gani. Inanikumbusha kuna movie moja ambao niliona ambapo majambazi waliingia ndani ya hoteli, walikuwa wametumwa kuweza kumteka mtoto mmoja wa kisichana aliyekuwa na kipakatalishi kilichokuwa na taarifa muhimu sana. Na pale ndani ya hoteli watu wametulia wafanya mambo yao, basi waliweza tu kwa finika uso tu hivi kidogo, watoto wakaanguka na wakabeba. Sasa inawezekana pengine labda Mungatana alishukua mkono ule mkono akazubazubaa ume wakafanya mambo kina Abdulahi Koro. Wewe tuweacha hiyo mtazamaji kwenye taarifa nyingine ambayo imepatiwa kipaumbele kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili mtazamaji. Nadhani hapo unamuona mwenyekiti wa baraza la magavana Bi Anne Waiguru, gavana wa Gatuzi la Kirinyaga, na kikao cha waandishi wa habari. Sasa kuna taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele, inasema kwamba magavana wataka bilioni sita kumradhi kwa matayarisho ya kukabiliana na janga la Ebola. Sasa swali kama walipatiwa pesa za corona na wakati ule na tukuzielewa hizi za Ebola itakuwaje kamchukua. Na mkondo kuna taarifa moja hapa ambayo pia itakuwa ni ya kuhuzunisha, ni kuhusu kunajisiwa ama tutasema kunajisiwa tu kwa mtoto wa umri wa miaka 12 kwenye gazeti hili la The Star. Familia kutoka Kisumu, mtoto wa miaka 12 ama msichana wa miaka 12 ambayo inatafuta haki. Kulingana na taarifa hii ni kwamba mtoto huyu alipotea kutoka shule na akapatikana kwamba alikuwa amenajisiwa na nguo zake zikiwa zimeloa damu. Lakini familia hii kwa sasa inasema kwamba Wizara ya Elimu na vile vile polisi wanachunguza kisa hicho, lakini cha msingi ni kwamba wanatafuta haki. Mwaponda kubana mimi kwamba visa vya aina hii mara nyingi ni vya kuvunja moyo sana, manake uende akapatikana mshukiwa ama aliyefanya uhaini wa aina hiyo akafungwa, lakini kuna wengine hupotea na kuna wengine pia hujaribu kusuluhisha masuala haya kitamaduni hivi. Yani kwamba hii kesi kama hii haitafika mahakamani kwamba njooni tuzungumze huko nyumbani tuelewane atakwenda vipi. Lakini familia hii ya kutoka kaunti ya Kisumu inasema kwamba inatafuta haki, manake mtoto wao hakufanyiwa vyema. Ni taarifa ambayo imeandikwa kwa kina, mtazamaji ukitaka unaweza kujipatia nakala hii ukaweza kuielewa. Lakini ni visa ambavyo vinatokea sana kwa wasichana wadogo wa shule, ima ni kwa mtu siyemjua ama pia kwa mtu ambaye unamjua, nadhani huyu ni mjombangu, nadhani kama huyu ni babako, lakini kisha anakusha kukufanyia uhaini kama huo. Na kesi kama hizi basi mara nyingi
iwapo hazitafuatwa kwa karibu, huenda yule aliyedhulumiwa akakosa kupata haki. Mwamkondo. Na mtazamaji, tukiendelea na uchambuzi mujarab ndani ya Kuzacha asubuhi ya leo, ikiwa ni 14 dakika baada ya saa moja. Kumbuka unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV na pale, na kwenye Twitter @kamche_menza, sio? @mwamkondo, hashtagi ni Kuzacha. Nikiangalia gazeti la Daily People ukurasa wa 13, kuna mkulima mmoja Kamche amevumbua mbinu ya kuweza kuwatega waizi wa kuku. Just please. Hey, aha, aha. Eneo lipi hilo? Ni eneo ambalo ili jina lake ni gumu, kwani kunaitwa Karururumo. Karururumo nafikiri itakuwa huko ni maeneo ya kati mwa Kenya. Yanafuga kuku wa kuuza. Lakini kuna ma intruders, wale waizi wanaingia wanaiba kuku, wanamfanya anakuwa na hasara kubwa. Sasa kitu ambacho amefanya, ameweza kudevelop mtambo ambao anasemekana utakuwa ni kama shilingi 10,000, utasaidia wale wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo kama we mwizi wa kuku, maeneo yale chuma unacho, lakini siasogele. Naona mwelekezi wetu hapa anatupeleka mikiki mikiki, anasema tuende mapumziko. Haya, tuchukue fumzi. Anasema tuendi, yani amesema leo tuonekane kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hataki mapumziko. Okay. Haya, Kamche. Sasa huyu mwizi wa kuku ame huyu mwenye anataka kujaribu asibiwe kuku. Amefanya nini hasa Mwamkondo? Unasema amefanya nini hasa? Ame develop mashine ambayo itakuwa ikitrack kama vile tu tracking systems ambazo wewe ukienda pale basi itakuwa inakuonyesha moja kwa moja kwamba aliyekuja hapa, mbali na zile CCTV camera. Hicho ni kifaa specially. Kwamba ukienda pale weka mawaiba kuku, basi chuma chako kimotoni. Na ni mashine ambayo anasema wale wakulima wadogo wadogo ili kuweza kuyafiki lazima, yani kiuchache tuwe na shilingi 10,000 maeneo ya kule mlima Kenya kumwezwa kuku. Kama ka CCTV, lakini hao wizi wa kuku wako kila mahali. Pia kule kwetu kuna wizi wa kuku. Sasa nadhani tukipata kifaa kama hiki, kama tutafanya kiini macho, nadhani itabidi tutafute kifaa kama hicho angalau wale kuku wetu wasipotee. Maana kutakuwa na kuku kama 100 alafu washtukizia wanapungua pole pole tu, washangaa wabaki 80, 20 wankwenda wapi? Haya.